Your Excellency, Governor Ali Hassan Joho, our great governor, our hero. Haya basi tutulie tusikize maneno jamani. Ah, nimewaona timu Maganya Ferry na wote. Nimeona timu Pamela, timu Okuto, Shuhudia, Nusura, all the teams na nini wote wananchi nimewaona. Nataka niseme Your Excellency kwanza karibu sana Likoni. Na hii tu inakuonyesha ya kwamba Likoni bado wako na wewe. Tumewaambia watu wasije wengi kwa sababu ya pandemic COVID-19, lakini wananchi wamesema lazima tuje tumuunge mkono Gavana Ali Hassan Joho. Na Waswahili wanasema, tusikize jamani, tusikize jamani. Waswahili wanasema mgeni njoo mwenyeji apone. Na najua sisi watu wa Likoni tutapona. Kwanza kabisa ni kushukuru Gavana kwa hilo soko, kwa sababu hilo soko ilianza wakati wa Latif Last Dab, wakati tulikuwa bado tuko na msimu wa mea, na sisi tukiwa kama maaktivist, na yule mheshimiwa alikuwa hapa ambaye sasa ni marehemu, tunamuombea mema pale alipo. Tukasema lazima tupate miradi ama hatutatoa views. Chamzuzu nafikiri yuko hapa anasikia hiyo maneno. Basi tukapropose soko pamoja na ile maternity. Na leo our dream has come true because of Ali Hassan Joho. Tukushukuru sana Gavana kwa jambo hilo. Soko hino soko itatufanya tusiweze kuvuka paka Kongoea tena. Malori ya vyakula vyote yatakuwa yanakuja hapa. Kila kitu tutakuwa tunakipata pahali pamoja. Hata wenzetu wa Kwale pia wataweza kupata nafasi kuja kununua vitu katika sehemu hii hapa ya Likoni. Kwa hivyo mheshimiwa Ali Hassan Joho, mengi yamesemwa. Nafikiri chairman ni kama alisikia akili zako. Nilipokutana na wewe town, uliniambia ya kwamba utawave payment mpaka next year na utapunguza uweke paka 400 ama 350. Sasa chairman wewe sijua ndoto za gavana wasijua nini chairman. Manake ndoto ile ile ya gavana ndio ndoto ulioisema hapa. Asante sana chairman. Jambo la pili gavana, kwa sababu wewe ndio baba yetu, ukija hapa lazima tutasema vilio vyetu polepole. Kilio cha kwanza gavana, sisi twajua ulitupangia kutujengea stadium katika sehemu za Likoni. Bado gavana tunataka hiyo stadium, vijana wetu wapate kujishasha na mambo ya michezo na mambo mengine bwana gavana. Jambo la pili bwana gavana, umetujengea dispensary, hospitali nzuri sana ya modern ya kisasa iliyoko pale Mtongwe. Na nyingine pia umejenga huku Shonda. Tunataka hata wiki zijayo uje utufungulie ile hospitali, utatupatia ajira mheshimiwa gavana, na pia utaweza kutupunguzia congestion ile ambayo iko pale Manyata Hospital mheshimiwa gavana. Kwa hivyo tunataka tuje tuletee mambo kama haya. Jambo jingine gavana, tunajua unafanya beautification ya kule Pirates, inatengezwa iwe kimataifa. Tunataka hata Shell Beach yetu bwana gavana utufanyie hiyo beautification, na watu wetu pia wajidai, wajishaue. Hiyo ndio tunaomba mheshimiwa gavana. Mheshimiwa gavana, hapa Shikadabu najua kuna BMU zile zinadili na wavuvi 15. 14 zote ulizinunulia boti 2, na sisi tunakushukuru sana gavana. Lakini BMU moja ya hapa kwetu Shikadabu haikupata hizo boti. Na hatukulaumu wewe gavana, kwa sababu hiyo docket tulikuwa unatupa sisi wenyewe watu wa Shikadabu. Sisi wenyewe tulikuwa nao hiyo docket. Kwa hivyo we don't blame you, lakini tu tunalia na hawa ambao hawakupata waweze kupata hizo boti, waweze kufanya kazi zao kama kawaida. Mheshimiwa gavana tukushukuru. Katika kupigana na haya maradhi umekuwa mstari wa mbele katika kaunti zote 47. Katika kaunti ambazo zimeweza kuwajibika kifedha, na kwamba zile pesa walizotumia ni yale waliofanya katika COVID-19 ni Mombasa County. Kama ni isolation center umetengeza, kama ni vitanda umenunua, kama ni kuboresha kila mahali umenunua mheshimiwa gavana. Mambo ya relief food bugana gavana. Sisi watu wa Likoni twajua sana kuzitumia pojo. Twapika mshombo, twapika mseto, twapika borohoa, twapika wali wa pure, twapika kila aina ya chakula. Twakuomba mheshimiwa gavana, hiyo relief food utuletee raundi zote hapa Likoni. Watu wa Likoni, we really appreciate ya kwamba ulitufanyia jambo kama hilo. Mheshimiwa gavana, kuna issue moja, pole shuhudia, pole na nusura. Kuna issue mheshimiwa gavana, nataka unisikilize kwa makini. Mambo ya dongo kundu special economic zone. Juzi watu wa NLC walikuja pale, wakawa wanataka kufanya evaluation. Mimi nikauliza nikasema, mkutano wowote lazima mheshimiwa gavana ama mwakilishi wake awe hapa. Na gavana vile tunavyosikia kuna kizungumkuti ya kuwa watu wetu watalipwa miti na ile property lakini hawatalipwa ardhi. Gavana, tunataka upigane vita katika mambo hayo. Upigane jihadi watu wetu waweze kulipwa ardhi. Watakwenda wapi? Wameondolewa na dongo kundu na sasa special economic zone. Naomba bwana gavana tushirikiane pamoja, tuone ya kwamba watu wetu wataweza kulipwa. Kisha gavana, kuna ardhi ambayo ilikuwa imetengwa, imekuwa earmarked kama residential na iko katika ile rap, na kila tukiuliza ile rap tupewe, wanasema ati hiyo rap sijui ni secretive document au sijui ni confidential, na sisi tunajua pesa ya taxpayer ndio ilitumika kutengeza rap. Tunataka hiyo rap tujue zile residential, wale wametolewa kule waekwe huko. Hatutataka watu wengine mabwanyenye kutoka huko mbali waje wachukue zile sehemu kwa sababu ya kufanya biashara. Watu wa Likoni wenyewe waekwe katika hizo sehemu na wafanye biashara. La mwisho bwana gavana, kuna msikiti ambao ulivunjwa na mambo ya dongo kundu bypass. Watu wamelipwa pesa kidogo, lakini wazee na ile kamati wako hapa pia wanasema bwana gavana uweze kutusaidia tujenge a modern mosque. Mimi najua gavana umefanya khairati nyingi sana. Si Mombasa peke yake. Tulienda na wewe kule sehemu za North Eastern. Tulienda na wewe Migori. Tulienda na wewe Central. Tumetembea na wewe Kenyaino ukifanya khairati. Tunakuomba hata sisi uweze kufanya khairati. La mwisho kabisa, Likoni hae. Nataka kukwambia gavana, mti wenye matunda ndio unaopigwa mawe. Bwana gavana, usibabaishwe na maneno ya porojo, na maneno ya pekepeke, maneno ambayo hayana evidence, maneno ambayo hayana msingi. Asiyekuwa na macho ambiwi tazama. Kama ni miradi unaifanya kochokocho, kama ni kukaa na wananchi wako umekaa na wananchi wako, kama ni kukaa ngangari umekaa ngangari, kama ni kusota na watu wa Mombasa kwa jumla umesota na watu wa Mombasa kwa jumla. Sisi tunakuombea safari ya kwenda kule juu, kwenda kupambana kule juu, tuweze kuona hata sisi tunaweza kupata haki yetu. Jana nimeona maseneta wetu wamesimama kidete kuhakikisha ya kwamba ule mgao utachukua principle of equity, kwa sababu tumekuwa marginalized, tumekuwa discriminated historically. Kwa hivyo tunaunga mkono na tunasema shukrani. Asante sana gavana, na karibu uongee na watu wako wa Likoni constituency.